Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi. Sisi ndio tulipanga serikali 2013. Kwa kukataa chuki na mambo ya ukabila na mambo ya migawanyiko. Sisi tuliunda serikali 2017. Kwa sababu ya umoja wetu. Watu milioni 8 tukaunda serikali. Ati sasa kuna mtu anatuambia sisi hawa watu wote milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, tumejenga reli, tumetengeneza barabara, tumeunganisha stima. Ati sisi watu hawa milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza. Ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau makubwa sana? Si ni matusi? Mimi nauliza nyinyi, yani hata kama sisi tumeishiwa na mpango kiasi gani, hata kama sisi tumepotea plan kiasi gani, ati sisi tuende tukodeshewe mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kujiapisha? Si nilikuwa Kisumu juzi, simuliona alipanga nipigwe mawe? Mtu ya kupanga watu wengine kupigwa mawe ndiye ataongoza sisi? Ah, watu wawache kutuwekea maneno bwana. Hiyo kitendawili ya kwende. Ama namna gani watu wa Madhira? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi. Sisi tumejipanga hatujajipanga? Tumejipanga hatujajipanga? Niwaulize, 2013 wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, kitendawili alisimama na yeye? Ile mtu ya katikati alisimama na yeye? Hawa wengine wa Serela walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru? Si 2013 tukaunda serikali? Si 2017 tukaunda serikali? Mimi nawauliza, hii ya 2022 itatushinda kweli? Na ati mtu tunashindana na yeye ni huyu wa kitendawili, huyu wa kung'oa reli, huyu wa mawe, ndio tunashindana na yeye? Si alishindana na Moi, akashindana na Kibaki, akashindana na Uhuru? Nyinyi mkiona anawezana na hasla kweli? Tumejipanga ama bado? Ambe. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. UDA. Mimi nawapenda sana. So mimi nawauliza, kura hapa ni ya hasla ama ni ya wale? Ni ya hasla ama ni ya wale? Hebu nione kura ya hasla hapa. Kura ya hasla. Mimi nauliza nyinyi watu wa Madhira, huyu kanda ya Wera, huyu kanda ya Wera, simunisaidie anisaidie Wera kwa pande hiyo ingine, anisaidie jameni. Mutanipatia kanda ya Wera anisaidie kutafuta kura ya Kenya, na mutachunga kiti yake nyumbani, niende na yeye nitafute kura ya Kenya? Hebu nione wala wanasema kanda ya Wera. Bas, mapata ruhusa ya kanda ya Wera. Sawa sawa. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mutatupatia gavana wa UDA mwenye anajua Wera ni Wera, mwenye anaelewa bottom up? Mutatupatia gavana na seneta na mjumbe na MCA wa UDA, wale wa kujua bottom up na wanajua tunaenda mbele namna gani? Hebu nione wala wanasema tutakubaliana, tutatembea pamoja. Asanteni sana. Mwadhani ya muradhime. Sasa wacha tufanya ile kazi ya rambe, ile kazi ambayo tulituleta hapa, sio? Mko tayari? Mimi nimeambiwa ya kwamba ile kazi hii awa kina mama kwanza wa yellow. Hey, mko smart. Aiyaiyaiya, mko mbele sana. Eh? Mko smart sana. So wewe bwana Rigathi, hawa mama wa yellow hawa lazima ni wapange kidogo. So nitakutafutia half a million shillings hawa kina mama wa yellow hawa kwanza. Panga mambo yao. Ndio. Ndio. Aya. Huyu
MCA wenu amesema kuna watu wa bodaboda hapa pia. Wamejipanga panga kiasi. So nyinyi watu wa bodaboda pia nitawapatia 500,000 mupange sako yenu tukiendelea. Na wapi kina mama? Ile vikundi ya kina mama niko hapa na 1.5 million shillings ya wale vikundi ya kina mama. Well, sawa sawa. Alafu tujipange na hapo. Inaitwa Konyo Women Group. Konyo Women Group. Konyo Women Group, asante sana. Asante. Mama boga wa mama boga Ruto. Yeye kama ni nataka ni tuelewane, si ndio? Ili niende nikirudi huko niende nimpe salamu vizuri, si ndio? Nyinyi ni watu wa kitandawili ama ni watu wa William Ruto? Na sasa mbunge wenu kule mahali yuko ako peke yake ama ako na nyinyi? Sasa mimi nataka niseme hivi, nyinyi mnampenda William Ruto, si ndio? Na yule mtu anasimama na William Ruto ndio mtu wenu, si ndio? Sasa yule anasimama na William Ruto kama MP hapa ni mheshimiwa John. Ni mheshimiwa nani John? Nataka nimalizie. Sisi kule kwetu tunamalizana na jamaa wa vitendawili, si ndio? Hapa Nyeri tumemalizana na jamaa wa vitandawili, si ndio? Kwa hivyo nataka nikisema harambee tuseme UDA. UDA kazi ni kazi. Kazi ni kazi, wheelbarrow. Sawa sawa. Na tupige kwa sauti kubwa ndio wajue sisi tuko UDA na rais ni William Ruto. Sawa? Na tuwaoneshe kwa mikono. Haya, harambee.